na mwache Mungu Mwaisa siakiara. Nyachukulie ni tu poa Mwaisa. Ila kupima ngome sio mchezo Mwaisa. Kusubiri majibu hapa nje. Yaani ni kipipi. Kwa sababu roho inadunda tumbo linachemka. Hivi viuno hivi Mwaisa vitakuja kutrua hivi. Sema ongeza speed na kumbuka sauti sote ongeza speed Mwaisa. Kwa kama unairukia umeruka vyote Mwaisa. Sasa issue iko hapa Mwaisa. Hapa dokta akitokea na kimbia mtoni na majibu. Nasema kusanisha. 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 Mwani, sato nafanyaje mme wangu na wewe Mwaisa. Bwana ni wewe usinichanganye. Ah, wewe si ndio kada. Sasa usiongee na mtu mashuhuri. Shule mitano tena mita. Ah, yale alikuwa mambo ya kampeni. Usisishe masuala ya kampeni na Januari. Alafu usiongelee mambo ya chama hapa na kuzibua sasa hii. Sasa mme wangu. Wewe nenda kaongee naye, waambie tu mzazi mambo hayajakaa vizuri. Sasa unataka mzazi wa kiume Mwaisa. Wewe mkezi wa kike ndio rahisi kueleweka. Waambie sasa hii mbele tutaongea. Kwa shule nisema bila mapaka mtoto Mwaisa. Juja na tibu za ifazi, wea chia, taka chia, kachia. Aa, inalinga hiko na muamba. Kwanza, aina kibuna, au nalinga nini, unamlinga nani, imetupa. Unyame sana mdogo yangu, hizi pisi mdogo yangu, zinalinga, zikiwa na wamba. Oye, umefanikisha mdogo yangu. Unyame flari ya soka puapa, ya usio, ya telefojini unyame mdogo yangu. Nitoe basi mdogo wangu. Angalia aliye tupa takataka undake na wewe mdogo wangu. Nyama fulani. Au sio kila mtu alikuwa urefu wa